Rais Uhuru Kenyatta ameendelea kumfanyia kampeni kiongozi wa ODM Raila Odinga kule upande wa Mombasa. Hapo jana, Rais Uhuru Kenyatta alitua maeneo ya Mombasa kwa ajili ya kuzindua miradi tofauti tofauti, na baada ya ziara yake, baadaye alionekana akizungumza na wananchi kule upande wa Mombasa, huku akiwaomba wampe kura kiongozi wa ODM Raila Odinga, na angependa zaidi amwachie kiti hicho kama rais wa tano. Aliandamana na viongozi wengine wa Mombasa, ikiwemo gavana wa Mombasa wa sasa hivi ambaye ni Ali Hassan Joho, lakini pia aliandamana na Abdul Swamad Sherif ambaye ndiye ambaye anawania kiti cha kuwa gavana wa Mombasa mwaka huu, ambaye pia alimpigia kampeni na kudai kwamba basi wakati ambapo gavana Joho anaenda nyumbani wakiwa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta, ni vizuri wakaaji wa Mombasa waweze kumpa kura zao. Tumesema serikali isikie maneno ya watu na washukishe bei ya unga. Tarehe 9 mapema na asubuhi tupige kura, si ndio? Na ndio mimi niweze kuachia kiti ya urais wa Kenya kwa moja Raila Amolo Odinga. Ni namna hiyo. Ni vipi wakati mtu umemsaidia akafika juu, wakati anaenda kutoboa kuna mtu akwambia umwache, utaweza vipi? Utaweza vipi? Rais Kenyatta akiwa ameandamana na wagombea wa chama cha ODM Mombasa, alitumia fursa hiyo kujitosa kwenye siasa za urithi wa Mombasa. Kenyatta akimpigia debe mgombea wa ugavana wa ODM Abdul Samad Sharif Nasir, chama cha Jubilee hakina mgombea wa wadhifa huo katika kaunti ya Mombasa. C001 amehama. Eh? 001 anaenda nyumbani na mimi. Lakini yeye unajua bahati yake ni ya kwamba hata anaenda nyumbani 001, yeye ana bahati anaweza pata zingine huko juu juu. Bado anaendelea kupanda, si ndio? Mnataka apande? Basi mnataka town ya Mombasa na city na county ya Mombasa iwe city ambaye itakuwa ina attract wageni na biashara na wananchi na viongozi ambao watakuwa na masilaha ya wananchi kwa ndani na kwa roho zao. Hakuna mwingine isipokuwa Azimio atawapatia. Tuko hapa na ndugu yangu Abdul Swamad. Serikali ni ya Raila Amolo Odinga. Serikali ya Mombasa. Hassan alijoa akiwa anaenda juu. Mimi namwambia ndugu yangu, kaa kando. Anaingia mwenyewe mwenyewe. Serikali ni Abdul Swamad Sharif Nasir. Mji ushachukuliwa na Abdul Swamad Sharif Nasir na timu ya ODM. Na mimi nasema hivyo kwa sababu nyinyi mnamjua huyo mzee, si ni kweli? Si mnamjua? Si mmemuunga mkono miaka hii yote? Si mmekuwa mkitarajia ya kwamba siku moja atakuwa rais? Sasa siku hiyo ndio hiyo inakaribia. Imebaki karibu siku tatu. Kile kitu imegojewa ni kura yako na kura yako na kura yako na wewe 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 yako, eh? Hiyo kura ikiingia kwa box, Raila Amolo Odinga ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Fanya kampeni zetu. Nafikiri Jumamosi tumaliza kampeni, si ndio? Mimi naomba baada ya Jumamosi tuombeane Mungu mpaka tarehe 9, Mwenyezi Mungu atupe hai na uzima tukapige kura za ODM, si ndio? Na kura ya 6 ya Azimio ya Raila Amolo Odinga.